Mwenyezi shukuria rizi himidia njema razombea ziundeo anaotipia nuruzi walia uzadewenea omjine miraya zahaju njema zishimia kuja wezanzia nini nojitayarisha vanga toka karbisa ema wana arusi na toka karbisa masa dana mausuni na masa niswani Waone mabwana harusi wabanio wanu jamani yakamla zile fijo ni madala ibania na muziki wanadhibu mjuse watu wao na jogrema kadimisene mabwana harusi mabwana harusi wararu kwa tukao jamani waje wala ikile tendo wazungule tendo muone mwajue yakamlo haro waje ajue mabwana harusi heri ya chale fijo na nilo wahari baka kila fijo chinji Rale fijo le jaroha kana jo perkise na bwana harusi wali atibani Tuba ujifuza arwa sede Mama
Zahir. Adore filme. Thank you.
Manaki, jamais
sasa kimefanya kuzungumza. Eh, hapo kwa watu wa Israeli.